Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Natumai sote ni wazima. Asanteni sana, nimeweza kuwa napokea jumbe mbalimbali, comment mbalimbali katika baadhi ya video zangu, na miongoni mwa comment hizo kuna comment mwenzetu mmoja ameweza kucomment akihitaji tutorial kuweza kufahamishwa namna gani ya kuinstall window na baadaye kuweza kuactivate window, Microsoft Office na vitu vingine. So nikamwahidi kuwa tutakuja kufahamishana namna gani ya kufanya hivyo, lakini nilipokaa katika kompyuta yangu nikaona issue moja imejitokeza. Window yangu inahitaji kuweza kuactivatiwa kama unavyoona activate window. So kuactivate window ni simple tu, kama mimi hapo unavyoona nipo na hii file yangu hapa. Nikifungua katika run as administrator inafunguka kama hivi, click yes kama unavyoona hapa, na kwenda kuactivate window yangu. Kama unavyoona sasa hivi window yangu inadai activation, so nitakwenda kuactivate hapa na utaona inaondoka hii alama ama warning ya kuhitaji kuactivate window yangu. So nitaactivate hapa, na hapa mimi kwa vile nafahamu namna gani ya kutumia hii activate file kuweza kuactivate window, office na vitu vingine, kwa moja nitaweka 4 ndio ambao tunatumia, then activate window server office. Kwa hiyo hapa ni 1, so hapa moja kwa moja ina extract files na inakwenda kuactivate window, na hii warning yangu hapa itapotea muda sio mrefu. So hivi ndivyo ambavyo nakuwa na activate window kwa njia nyepesi kabisa, na nitakuja kufahamisha na wewe baada ya kuweza kufahamisha namna gani ya kuinstall window ama kuingiza window katika kompyuta yako, na baadaye kuactivate hiyo window katika hiyo mashine yako na kuweza kuendelea kutumia. Hata Microsoft Office nayo unaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo kuna error imejitokeza hapa, lakini wacha tu clear, wacha tuanze tena 1. Okay, tuangalie sasa hivi maybe inaweza ikakubali. So yule ambaye aliyecomment ile comment, basi la kumwambia tu kwa asiwe mbali na YouTube channel yangu. Tutakuja kufahamishana, nitakuja kumfahamisha nipo katika process za kuweza kurekodi hiyo video namna gani ya kuinstall ya kuingiza window katika kompyuta zetu, na pia baadaye nitakuja kumfahamisha jinsi ya kuweza okay 3. Wacha tujaribu this one 3. Naona ile 4 inakataa, kwa acha tujaribu 3. Kama unavyoona tayari imeondoka ile warning yetu hapa, na tayari window yangu ipo active, haina shida yoyote kwa sasa. Naweza kufanya mambo yangu kama kawaida. So hivi ndivyo the way ambavyo unaweza kuactivate window kwa kutumia hii activate ambayo nipo nayo hapa. Nitakuja kukupatia nayo hii, unaweza kufanya huko na wewe. So endeleeni kufuatilia YouTube channel yangu, kuna mambo mengi makubwa na mazuri yanafuata. Vitu kama hivi vidogo vidogo visikusumbue sana, wewe mwenyewe tu unaweza kufanya ukiwa tu katika YouTube channel yangu. So subscribe my YouTube channel, na vile vile endelea kufuatilia kwa macho kwa video zetu ambazo tutakuwa tukiupload. So nadhani tumeweza kukamilisha hapa na tayari nimeweza kuactivate. So asante sana. Video hii just kuweza kukupa tu just intro namna gani ambavyo tuna activate window in simple way. So usiwe mbali, tukutane katika video ambazo zitafuata. Tutakuja kueleweshana vitu mbalimbali na utakuja kunielewa vizuri namna gani ya kuweza kuactivate window yako. Asante sana.